Ambapo serikali imeanza zoezi la usambazaji wa chakula cha msaada kwa familia zinazokabiliwa na baa la njaa katika kaunti 23 humu nchini. Zoezi hilo limezinduliwa na msemaji wa serikali Kanali mstaafu Cyrus Oguna katika maeneo ya Msambweni na Lungalunga kaunti ya Kwale. Kulingana na serikali, wakazi 200,000 wameathirika na njaa kaunti ya Kwale pekee, huku Wakenya milioni 2.8 wakikabiliwa na baa la njaa. Oguna anasema kuwa utoaji wa chakula cha msaada utaenda sambamba na mpango wa kuwatumia pesa walioathirika kupitia simu za rununu. Kupeana chakula haitabadilisha sera ya kupeana pesa. Haibadilishi. Ni kwamba imeongezeka tu. Ili kwamba wananchi wetu ambao wamekumbwa na baa la njaa wasiweze kupata tatizo la ukosefu wa chakula nyakati ambazo wanaposubiri pesa. Kwa nchi nzima ni kwamba watu milioni 2.7 wako na tatizo la upungufu wa chakula nchi nzima. Ikiwa ni kaunti 23. Hapa Kwale ni watu 200,000 ambao wako na tatizo la upungufu wa chakula. Wala sio ukosefu wa chakula, maana chakula kipo lakini kwa kiwango kidogo. Kwa hivyo tunasema upungufu wa chakula tu, wala sio kukosekana kwa chakula. Na nyingine walala pika maembe. Apika maembe, achemsha na kula. Lakini nashukuru sasa nikifika nyumbani nitashiba. Nashukuru. Mimi nashukuru sana kwa huu msaada wa leo, na pia nashukuru serikali kwa sababu hata sisi pia walemavu tunashukuru tumekumbukwa. Kwa hivyo kama ningekuwa sina kitu leo, nashukuru leo wanangu kwa sababu mimi ni mtu na familia, na naona leo pia watoto wangu pia watapata chakula.